Na asante tena kwa jioni ya leo. Tunashukuru Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, ameweza kutuongoza na pia kutusaidia ili tuweze kupatana tena kwa siku ya leo kwa njia hii ya mtandao. Kwa hivyo nitawakaribisha wote tuweze kujumuika pamoja, tuweze kushiriki kwa neno na hatimaye neno lake Mungu likawa baraka kwetu. Kwa hivyo wale ambao wameungana na sisi, karibuni ili tuweze kushiriki kwa pamoja kwa neno lake Mungu. Tutaendelea mbele kwa somo letu, na leo tutakuwa mstari wa 8, kitabu cha Waebrania mlango wa 11 na mstari wa 8. Nitasoma mstari wa 8 ingawa inaendelea mpaka mstari ambazo ziko mbele, mstari wa 19 ikimuhusisha Ibrahimu, lakini hata hivyo kwa leo tutaangalia mstari wa 8 peke yake. Neno la Mungu linasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Nafikiri hilo ndilo neno ambalo tutaangalia leo, na kama vile nimeweza kusema kwa siku ya leo tutaangalia Ibrahimu kama mhusika mwingine, na kwa kitabu hiki cha Waebrania mlango wa 11 tumekuwa tukizungumzia kukua katika imani, na kukua katika imani tukaweza kujifunza juu ya wahusika tofauti ambao Mungu aliweza kuwaongoza na pia kuwaelekeza, na hata kwa imani yao kwake Mungu tunapata kujifunza kwao. Na leo tutakuwa tukiangalia Ibrahimu, na Ibrahimu tutakuwa na sehemu mbili. Natumai Mungu akitujalia wiki unaokuja tutaona Ibrahimu pia sehemu ya kwanza alafu tutatimiza kwa sehemu ya pili Ibrahimu, tukijifunza juu ya Ibrahimu. Na hivyo katika somo letu kwa siku ya leo tutajifunza kufuata uongozi wa Mungu ama kufuata mwongozo wake Mungu. Ibrahimu ni mhusika mkuu katika Agano la Kale. Yeye ni mzee wa kwanza aliyeahidiwa nchi pamoja na wana wa Israeli. Nafikiri Ibrahimu anafahamika pakubwa sana, na katika Biblia tumeambiwa ama tunasoma juu ya ahadi ambayo Mungu aliweza kumwahidi yeye pamoja na wana wa Israeli. Yeye pia aliweza kupongezwa kwa imani na kuhesabiwa haki mbele zake Mungu. Huyo ni Ibrahimu. Na tukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 na mstari wa 6, Biblia inatufunza vizuri sana ya kwamba aliweza kuhesabiwa haki mbele zake Mungu. Na katika Agano Jipya akaitwa baba wa imani na baba wa wale wote wanaoamini. Pia Biblia inatufundisha, kwa wakati wako unaweza kusoma kitabu cha Warumi mlango wa 4, vilevile kitabu cha Wagalatia mlango wa 3. Utaweza kupata maneno haya ya kwamba kitabu cha Agano la Jipya limeweza kusema ya kwamba Ibrahimu alikuwa baba ya wale wote ama wale wote wanaomwamini. Katika kitabu hiki mlango wa 11 Ibrahimu amezungumziwa
pakubwa tofauti na wahusika wengine. Mstari wa 8 ikazungumzia ama imeweza kuzungumzia yeye na kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 19 umeweza kuzungumzia yeye zaidi ama pakubwa. Hivyo tutakuwa na tukizungumzia mambo muhimu kuhusu imani yake kwake Mungu, na nafikiri hilo ni nzuri. Na tumekuwa tukiangalia juu ya kukua katika imani kama Ibrahimu alikuwa na imani. Sisi nasi vile vile tunastahili kujifunza kwake, na imani yetu ikaweza kujengwa. Na imani yetu inapojengwa tunaweza kumpendeza Mungu, na nafikiri hilo ndilo jambo muhimu zaidi. Sehemu ya kwanza tutakuwa tukizungumzia kwanza kufuata mwongozo wake Mungu, ama kumfuata Mungu katika kuongoza. Na unapojua juu ya Mungu ama unapojua ya kwamba Mungu amekuita, hivyo unafaa kujifunza mambo kadha wa kadha. Na nafikiri kwa leo tutaangalia mambo hayo ambayo ni muhimu, ya kwamba Mungu anapotuita, Mungu anapoita watu wake, kuna mambo ambazo tunafaa sisi kuzijua vizuri. Na kwanza jambo ambalo nataka tuzungumzie kwa leo ni kwamba weka imani katika yeye, ama weka imani katika Mungu. Mwito wa Mungu unaweza kuja kwa njia tofauti tofauti na kwa makusudi fulani. Hivyo basi tunastahili kuweka imani katika yeye. Na hapa tutakuwa tukizungumzia Ibrahimu kama mfano, ya kwamba yeye alikuwa na imani kwake Mungu, na hivyo basi akaitwa baba wa imani. Mstari wa 11 mlango wa 11 mstari wa 8, Biblia ikasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Mstari wa 8, Ibrahimu aliitwa na Mungu na akaenda kama vile Biblia inavyosema, na Biblia ikaendelea na kusema asijue anakokwenda. Nafikiri kwenda usikojua unahitaji imani, na kwa sababu inahitaji imani, hapa tukasema weka imani hiyo katika yule anayekuita, katika yule anayekutuma. Na hapa sana tutakuwa tukiangazia Mungu kama yeye ndiye ambaye anatuma, kama yeye ndiye ambaye anaita. Kwanza, unapoweka imani katika Mungu ama katika yeye, fuata mwito wake mara moja. Kwa njia nyingine najaribu kusema ya kwamba Mungu anapokuita uweze kuitika, si kwa kuwa na mambo hapa na pale, lakini ukubali mwito ule. Ibrahimu alipoitwa hakusita, alifuata Mungu mara moja. Na tunasoma pia katika sehemu zingine katika Agano la Kale, sio Ibrahimu peke yake, lakini tuna wale wanafunzi wa Kristo Yesu, na Yesu aliweza kuwaita, na mara mwingi tunaambiwa ya kwamba walipoitwa waliweza kuacha kazi zao na kufuata Mungu. Mfano, tukisoma katika kitabu cha Marko mlango wa 1 na mstari wa 18, Biblia inasema, mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Hao ni nani? Hao ni Simoni na Andrea ama Andrea. Hawa ndugu walipoitwa na Kristo, tunaambiwa ya kwamba wao waliwacha nyavu zao na kisha wakamfuata Kristo. Kwa hivyo haikuwa Ibrahimu peke yake. Pia hao wanafunzi walifanya vile. Simoni na Andrea walipoitwa wakaitika, hawakusita, walikubali mwito, wakatoka na kumfuata Kristo. Nafikiri hilo ni jambo nzuri, na hapa tumesema ya kwamba fuata mwito wake bila kusita, fuata mwito wake mara moja. Tukiendelea mbele hapa tunaona ya kwamba kule kumsikia Mungu, kule kusikia mwito wake Mungu, unaamuka na kufanya vile mara moja, kwa haraka, mtumaini Mungu na kuchukua hatua kwa wakati uliopo. Maana wakati unapoitwa ni wakati ule, sio wakati mwingine. Na hiyo ni fursa nzuri. Kuitika ni jambo nzuri. Jambo la pili ambalo pia nataka tuangalie ni kwamba tunapoweka imani katika Mungu ama katika yeye, itamaanisha muamini Mungu kufidia hasara zako. Hapa nazungumzia juu ya kufidia ama kulipwa vitu ambavyo ni vyako. Na hapa tumesema ya kwamba uweze kumwamini Mungu kufidia hasara zako. Nitachukua tena mfano wa Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 1 na kuendelea mbele. Biblia inasema, Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Hiyo ni mstari wa 1. Mungu anapomwambia Ibrahimu toka nenda, inamaanisha awache na nchi yake, inamaanisha awache na jamaa zake, inamaanisha awache na nyumba yake. Na tukitazama mambo haya, nafikiri sio mambo mepesi, ni mambo mazito zaidi. Unapoambiwa ya kwamba acha nchi yako, acha jamaa yako, acha nyumba yako, sio jambo rahisi. Pengine mtu ameweza kuwekeza kwa muda mrefu na mwisho anaambiwa achana nayo. Nafikiri hapo inasumbua kidogo. Lakini tunapozungumzia Ibrahimu, tunaambiwa ya kwamba Ibrahimu alikuwa na miaka 75 na Mungu anaongea naye na kumwambia ya kwamba ondoka nenda ama toka nenda. Na anapoambiwa toka nenda, kumbuka ya kwamba anaambiwa toka nenda, awache nchi yake, awache jamaa yake, awache na nyumba yake. Na hapa tumesema ya kwamba tunapoweka imani katika Mungu ni kusema ya kwamba muamini Mungu kufidia hasara zako. Na hapa nataka nizungumzie Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu akiwa na miaka 75, ni mangapi alikuwa amewekeza kuwa katika nchi yake, kuwa na jamaa yake, kuacha nyumba yake. Nafikiri inakuwa gharama, lakini hapa unaambiwa toka nenda. Kule kutoka na kwenda itamaanisha upoteze yale yote
umekuwa nayo, nchi, familia, pia na nyumba yako. Kupoteza zote kwa sababu ya mwito, ingawa ni gharama, lakini kwa sababu umetii mwito, unapoteza zote. Ahadi ni kuwa ama ni kwamba utapata maradufu. Ndiyo, Ibrahimu tunaambiwa ya kwamba aliweza kuacha yote na kaenda, lakini ahadi ni kwamba Mungu aliweza kumrudishia maradufu. Aliweza kupata faida baadaye kwa sababu alimtii Mungu. Kuweka imani katika Mungu ama katika yeye itamaanisha ya kwamba tuweze kumwamini Mungu ili aweze kufidia hasara zote. Nitasoma kifungu hapa katika kitabu cha Marko mlango wa 10 na mstari wa 29 na pia 30. Biblia inasema, Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wa kike au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Mstari wa 30, ila atapewa mara 100 wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wa kike na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Nafikiri Yesu aliweza kuzungumzia haya na ameweza kueleza vizuri sana ya kwamba japo unaweza kupoteza kwa ajili ya kusikiza mwito, lakini baadaye unarudishiwa maradufu. Na isitoshe, baadaye unakuwa na uzima wa milele. Nafikiri hiyo ni faida. Hiyo ni faida. Na Ibrahimu aliweza kufanya hivyo. Na kama tunavyojifunza juu ya Ibrahimu, nafikiri ni jukumu nzuri tuweze kujifunza kwake, na vile vile sisi nasi tuweze kuiga mfano huo. Sehemu ya 3 na ni sehemu ya mwisho ni kwamba usingojee kupewa habari kamili. Wakati mwingine pengine usielezwe zaidi, lakini umeambiwa tu toka na uende. Napenda sana mstari wa 8 jinsi Biblia imeweza kueleza. Akatoka asijue aendako. Huo ni mstari huo wa 8. Ibrahimu akatoka asijue aendako. Nilipokuwa nikiona maneno haya, Ibrahimu ni kama hakupewa habari ya kutosha ya kwamba toka nenda, na naambiwa aende mahali ambapo ataoneshwa, mahali ambapo hajui ni wapi, lakini ameambiwa tu toka na uende. Na Biblia inasema akatoka asijue aendako. Nafikiri jambo hilo ni jambo linalohitaji imani zaidi, kutoka na kwenda na usijue unakoenda. Na Ibrahimu akafanya vile. Mungu akampatia Ibrahimu maelekezo kamili, ama Mungu hakuweza kumpatia Ibrahimu maelekezo kamili juu ya mahali anapoenda. Na kwa imani Ibrahimu akaenda bila kujua au kuona alikokuwa akienda. Nafikiri mfano mzuri ni huu wa Ibrahimu. Hakupewa habari kamili, hakuelezwa vizuri, lakini kwa sababu ya imani yake kwake Mungu aliweza kutii vile. Akatoka na akaenda kama vile Mungu alivyomwita, kama Mungu
alivyo mwelekeza yeye. Hebu tusome kifungu kingine tuweze kuona maneno haya ambayo Yesu pia aliweza kusema katika kitabu cha Yohana mlango wa 16 na mstari wa 12 na mstari wa 13. Biblia inasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayo yasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Nafikiri Yesu aliweza kuzungumzia haya na akaeleza juu ya Roho Mtakatifu, ya kwamba wakati utakapowadia ataweza kutupa habari kamili, ama atapeana habari kamili, atatupasha vizuri. Nafikiri kwa sehemu ya kwanza pengine hautajua mambo yote, lakini baada ya muda kwenda, Mungu atazidi kueleza na kutufunulia mambo mengine zaidi ambazo pengine hatungeyafahamu. Hivyo ikawa kwa Ibrahimu. Ibrahimu kwa kutii mwito wake Mungu, Mungu aliweza kumwongoza, na sio tu kumwongoza, Mungu aliweza kumpa baraka na baraka tele. Nafikiri itakuwa gharama kule kutii mwito, una gharama yake. Na wakati mmoja Kristo aliweza kufundisha na akasema vizuri, asiye chukua ile msalaba wake na kumfuata hata kuwa mwanafunzi wake. Una gharama kule kutii mwito wake Bwana, ndiyo ina gharama. Lakini hata ingawa gharama ipo, mwishowe kunakuwa na baraka tele. Mwito unaposikia, ni vyema kutii mwito ule. Mungu kwa rehema zake atuambii vitu vyote, kwa sababu hatuko tayari kusikiza, hatuko tayari kwa wakati huu, kwa sababu ni zaidi ya uwezo, ni zaidi ya uwezo wetu. Na kwa wakati wake atatueleza, atatuelekeza, na tutaweza kufahamu vizuri zaidi mapenzi yake ni yapi. Nafikiri haya yatachukua muda, haya yatachukua wakati. Lakini je, unaweza kumsubiria yeye? Unaweza kumngojea yeye ili kesho kutimiza ile makusudi yake katika maisha yako? Nafikiri hilo ni jambo nzuri. Kwa hivyo kwa leo tumeangalia tu sehemu ya kwanza ya yale ambayo Mungu aliweza kumwambia Ibrahimu, lakini tunaambiwa ya kwamba Ibrahimu akatoka asijue aendako. Nitamaliza kwa kusema maneno haya ya kwamba tunapojifunza juu ya kukua katika imani, lazima tutii maelekezo yake Mungu. Mungu anataka kutuelekeza vipi? Lazima tutii. Na kama Ibrahimu, lazima tuwe na imani katika Mungu. Lazima imani yetu ipate kukuzwa. Jambo lingine, tunapoitwa katika mwito wake Mungu, lazima tuitike kwa upesi. Tusiwe watu wa kusita, kwa sababu imani yetu tayari imejengwa katika yeye. Na mwisho, tuweze kumtumaini Mungu kutufidia
yale yote ambayo yamepotea. Alafu usisahau ya kwamba usingojee kupewa habari kamili ya kule unakoelekea, ya mambo ambayo yatakupata, kwa sababu yule anayesimama nawe ni mkuu, hana uwezo, mamlaka ni zake. Na kama Ibrahimu aliweza kutii Mungu na Mungu akaweza kumwelekeza, na Biblia ikasema akatoka asijue aendako. Nafikiri safari yetu ya imani, safari hii ya Kikristo ni safari ya imani, na katika imani ile lazima tumfuate yeye aliye mwanzilishi na pia anayetamatisha mambo. Mungu aweze kutuongoza, Mungu aweze kutubariki, ili tunapojifunza Ibrahimu sehemu ya kwanza Mungu aweze kuzidisha na kujenga imani yetu katika yeye. Mungu tunashukuru, asanti kwa jioni, asanti kwa kutuweka pamoja katika ushirika huu, na kama vile tunavyojifunza juu ya Ibrahimu na imani yake kwako, Mungu tunaomba nasi uweze kutujenga, na tunapoona Ibrahimu kama mfano, Mungu tunaomba imani yetu pia iweze kuimarishwa, tunaposikiza neno lako tukaweza kujengeka, na kesho Bwana tukaweza kukupendeza, na zaidi ya yote tukaweza kuona ufalme wako. Asanti kwa njia hii ya mtandao ambao unatupa ili tuweze kuwasiliana kwa neno lako, na neno lako ikaweze kutujenga na pia kutuimarisha. Pokea sifa na utukufu, utuongoze kila wakati, kwa jina la Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wetu.